Sikuwa mbaka napitiliza na unadaha iwana kweli Mungu amenitoa mimi kama kiumbe wake au kwa sababu wengi mimi naona wanaosifika kwa kufanya mazuri. Kwa kufanya mazuri, of course. Kwa sababu katika mkoa wangu ama nikisema laba kuanzia kwa Francis Cheka tunakuja kwa Toa Kiduku tunakuja kwa kina Cosmas sio kina nani wametoka wengi kwa sababu ya kupiga kwa kufanya mema. Mtu anaingia ulingoni kampiga mtu raundi ya pili, kampiga mtu raundi ya tatu, Kiduku kasifika kawapiga wengi, akawa star, wakaja wakajulikana tena kina Mfaume Mfaume kwa kuwapiga watu. Ndio, of course Mfaume anajulikana. Mfaume wanasema jebu inauma, light inatoa damu. Tulijua hiyo kwa sababu ya kuwapiga watu. Of course. Tukaja kwa Dula Mbabe. Ana kauli yake moja, anakuambia asigare munu. Afile munu asigare. Afile munu asigare munu. Kwa sababu ya kuwapiga tu. Lakini alipoanza kupoteza ajulikani. Na hajaweza kuwa tena Dula Mbabe kama Dula Mbabe tunaomtaja. Tukirudi kwa mabondia ambao walikuwa duniani. Kila bondia tunamjua Mohamediali kawapiga sana watu ndo kujulikana. Ndio. Wale wanaopigwa tu wajui. Tunarudi Tyson kawapiga sana watu, unajulikana. Tukirudi kwa mtu mmoja anaitwa Canelo. Mimi nimemfuatilia story yake, anawapiga sana watu, kujulikana. Wewe? Kaja Mayweather. Kawapiga sana watu, kawa star. Lakini maajabu haya aloleta Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala kwa Karim Mandonga mtu kazi. Unapigwa afu wewe ndo unajulikana. Yaani au inawezekana jina Mwenyezi Mungu angalia ili Abdul Karim. Kaona hapana. Haliwezi kuteseka mpaka nikafikia kina. Kwamba sasa hapa alipofika ni basi sasa. Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi. Ndio dunia imekuwa ya kwake na gumzo kubwa limekuwa kwa Mandonga mtu kazi. Asante Mandonga mtu kazi. Hivi sasa ni saa 6 kamili za mchana na Vodacom. Ili tuendelee kutoa huduma bora zaidi, tumepanua wigo kwa kuongeza njia ya kujihudumia bila kusaidiana na watu wa huduma wetu kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama